Hebu simanye aje hapa. Hebu tuondoke sio mbali sana eh. Kwani si utakao nikute hapa? Yaani hiyo simu hiyo kwenye sauti. Ah fresh fresh. Ah, bwana. Mimi nani hapo kwa changamoto? Sasa ndio. Piga kubwa sana juu. Usipende sana kuzoom. Msogelee tu hivi. Inaonekana ina nani hiyo simu hapo? Sauti. Ina password sisi. Ina password eh. Mama mnaandika jina langu ni 1994 unaandika nimesahau kwa moja 1994 kazaliwa mwaka wako mwaka huu mwaka wapi ipa nani aeka eka kwa nini nakuwa nasogea naye hivi hawezi kushika vyote viwili leta kusaidie juzi nimefundishwa kuna mtu anaitwa pull pull nini ataonekana umeji Yaani mtu anashika kama afu kuna mtu anacheza na lens. Ah. Eh, mambo. Kamera hiyo moja. Eh, boy. Sema kamera kubwa sio kamera kama ya shikaji. Ni nasogea na hivi, si ndio? Boda boda hizo. Nasema si. Mimi naika chini. Hebu changamoto. Nikiweka mkono ito skip. Kwani ukishika hivi simu kwa chini hivi? Huu jamaa anakushutia hapa. Eh, mimi nakushutia. Wewe mshutia hapa tu. Afu hapa mazoea kidogo very attractive. Watu wasione. Ah, tusaona muda sana. Tashaona, sema sisi tu, ndo maana tuko location tuna faida hiyo. Baby I'm sorry. Sina uli naye. Sababu hapa ilipo. Ta tanza ta. Lembo ni bwana amiko mbaya. Bado tupo mtaani. Ah, tanza. Inaitwa jinsi gani? Sasa na mafuta hapa. Bonanza kila kitu cha